Ola. DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana. Natumai ubuheri wa afya na karibu DW Kiswahili. Tumekuandalia matangazo ya dakika 60 yanayochambua kwa undani zaidi matukio mbalimbali katika kila pembe ya dunia. Kwa niaba ya wote, mimi ni Babu Abdalla. DW Habari za ulimwengu. Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Ujerumani yasema haitatoa msaada kwa Afghanistan ikiwa Taliban italeta sheria za Uislamu wa siasa kali. Belarus yafuta uteuzi wa balozi wa Marekani. Na wapiga kura nchini Zambia leo wanashiriki katika uchaguzi wa rais na bunge. Habari kamili. Berlin. Ujerumani haitatoa msaada wa fedha kwa Afghanistan ikiwa wa Taliban wataanzisha sheria kali za kidini nchini humo. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas amesema hayo katika mahojiano na shirika la televisheni la Ujerumani la ZDF. Wir geben jedes Jahr 430 Millionen Euro. Wir werden keinen Cent. Tunatoa euro milioni 430 kila mwaka. Kwa hiyo hatutatoa hata senti moja ikiwa Taliban itachukua nchi na kuanzisha sheria kali za kidini. Naamini kwamba ikiwa wanataka kuwa sehemu ya serikali, basi watalazimika pia kutegemea misaada ya kimataifa. Werden dass sie weiter internationale Unterstützung bekommen. Kwa mujibu wa taarifa, wapiganaji wa Taliban wanasonga mbele katika mapambano ya kuichukua Afghanistan yote. Mashirika ya upelelezi ya Marekani yanaamini kwamba mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, unaweza kuingia kwenye mikono ya Taliban katika siku 90 zijazo. Leo hii wapiganaji wa Taliban wameuteka mji wa Ghazni, ukiwa ni mji mkuu wa jimbo la 10 kutekwa na Taliban. Mkuu wa baraza la mkoa Nasir Ahmad Fakiri amesema Taliban wanadhibiti maeneo muhimu ya mji huo, ikiwa ni pamoja na ofisi ya gavana, makao makuu ya polisi na gereza. Minsk. Belarus imeikatalia Marekani kumteua balozi wa kuiwakilisha nchini humo na imeitaka Marekani ipunguze idadi ya wafanyakazi wake wa ubalozi. Hatua hiyo inazingatiwa kuwa ya kujibu vikwazo vilivyotangazwa na Marekani dhidi ya Belarus. Utawala wa Rais Joe Biden uliwekea Belarus vikwazo vipya mnamo siku ya Jumatatu katika maadhimisho ya mwaka mmoja tangu uchaguzi wa nchi hiyo ambao ulipingwa na upinzani ukidai ulifanyika kwa udanganyifu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Belarus Anatoly Glaz ameilani hatua hiyo ya Marekani aliyoiita uadui mkubwa. Hapo awali Belarus ilitoa idhini ya kuteuliwa kwa Julie Fisher kuwa balozi wa Marekani nchini humo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price amesema maafisa wa Belarus wanabeba lawama juu ya kuzorota kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Lusaka. Wapiga kura nchini Zambia wanashiriki katika zoezi la kumchagua rais na wabunge, wakati ambapo taifa hilo la kusini mwa Afrika lenye utajiri wa shaba linakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi. Wakati huo huo, mivutano ya kisiasa nchini humo imeongezeka, huku vizuizi vikali vya kupambana na ongezeko la virusi vya korona vikizidi kulitumbukiza taifa hilo kwenye matatizo zaidi. Jumla ya wagombea urais 16 wanawania wadhifa wa urais kwenye uchaguzi wa leo. Lakini upinzani mkali unatarajiwa kuwepo kati ya wagombea wakuu wawili ambao ni rais wa sasa Edgar Lungu wa chama cha Patriotic Front PF na mgombea mkuu wa upinzani Hakainde Hichilema kutoka chama cha National Development UPND. Matokeo rasmi yatatangazwa baada ya Jumamosi. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Mgombea ukansela wa Ujerumani kwa tiketi ya chama cha Social Democratic SPD Olaf Scholz
Amesema akiingia madarakani ataweka sera mpya juu ya Urusi na nchi nyingine za Ulaya Mashariki. Katika mahojiano na DW, Scholz, ambaye kwa sasa ni waziri wa fedha, ameeleza kuwa inahitajika sera mpya itakayoipa nguvu zaidi misingi ya shirika la usalama na ushirikiano wa kiuchumi barani Ulaya OSCE. Amesema pana umuhimu wa kurejesha kanuni za usalama na haki za binadamu barani Ulaya katika msingi wa maadili yaliyokubaliwa katika shirika hilo la OSCE linalowezesha kufanyika mdahalo kati ya nchi za magharibi na mashariki. Bwana Scholz ameeleza kwamba ni muhimu kuwasiliana na Urusi ikiwa Ulaya inataka kudumisha usalama wa pamoja. Hata hivyo amesema hatua ya Urusi ya kuliteka jimbo la Crimea ni tatizo kubwa linaloendelea kuchochea mivutano. Ujerumani itafanya uchaguzi mkuu mwezi ujao wa Septemba. Rabat. Mawaziri wa mambo ya nje wa Morocco Nasser Bourita na mwenzake wa Israel Yair Lapid wametia saini mikataba mitatu wakati ziara ya kwanza ya afisa huyo wa ngazi ya juu wa Israel tangu nchi hizo mbili ziliporejesha mahusiano mwaka jana. Mawaziri hao hapo jana walisaini makubaliano kuhusu mashauriano ya kisiasa, sekta ya anga na utamaduni. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Yair Lapid amewaambia waandishi wa habari kuwa mikataba hiyo italeta fursa kwenye nchi hizo kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Israel na Morocco zilifikia mwafaka mwishoni mwa mwaka jana baada ya aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kuitambua haki ya uhuru unaopambaniwa vikali na Morocco wa eneo la Sahara Magharibi. Moscow. Serikali ya Urusi imemfungulia mashtaka mapya ya uhalifu kiongozi wa upinzani aliyeko gerezani Alexei Navalny. Hatua hiyo inaonekana ni sehemu ya mbinu za serikali ya Urusi za kumkandamiza zaidi mwanaharakati huyo kabla ya uchaguzi ujao wa bunge nchini Urusi. Kamati ya upelelezi ya Urusi imesema imemshtaki Navalny kwa kosa la kutengeneza shirika lisilo la kiserikali ambalo linakiuka haki ya watu. Hilo ni kosa la jinai na adhabu yake ni kifungo cha hadi miaka mitatu jela. Maafisa wamedai kuwa wakfu wa Navalny wa kupambana na rushwa ulioanzishwa miaka 10 iliyopita umekuwa ukichapisha na kuweka kwenye mitandao video zinazofichua rushwa miongoni mwa maafisa wa serikali, hatua ambayo iliwachochea Warusi kufanya vitendo visivyo halali kwa kushiriki kwenye maandamano ambayo hayakuruhusiwa mwezi Januari. Msikilizaji, huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kama zilivyokujia kutoka DW Bonn. DW Dunia Yetu Leo Mchana. Aliyekusomea taarifa ya habari ni Zainab Aziz. Msikilizaji, miongoni mwa